Katika video hii nitakufundisha ni jinsi gani unaweza kutumia COLOR LUTS ndani ya Adobe Premiere Pro. Kwa wale ambao hawafahamu COLOR LUTS ni nini, COLOR LUTS naweza nikasema kwamba ni templates au color profile ambazo ukizichukua ukazidondoshea juu ya clip yako ndani ya Adobe Premiere Pro zitafanya maajabu yote ya color correction na color grading. Na hizi zinatumika sana na video editor, nikimaanisha na edit music video, na edit movie, na hata videographer ambao wanakuwa wakifanya pia na editing wamekuwa wakizitumia katika kurahisisha na kusave time ya kufanya color grading au color correction, kwa sababu ni process ambayo inahitaji umakini sana. Unaweza ukafanya vizuri, lakini sehemu hii inahitaji utulie ili kupata profile au kupata muonekano ambao wewe unaopenda. Kwa hiyo katika video hii nafurahi sana utajifunza mwanzo mpaka mwisho, ikiwemo vitu vya kuzingatia, vipi vya kufanya na vipi utakie kuvifanya ili uweze kupata matokeo mazuri. Hatua ya kwanza kabisa ni kuchukua footage yetu na kuingiza ndani ya Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo mimi hapa nishachukua clip yangu kama unavyoweza kuona, na clip nyingi, lakini nitachukua hii ya mdogo wangu ambayo nilishoot. Kwa hiyo nitaichukua, nitaidondosha hapa. Na ili uweze kupata experience nzuri zaidi ndani ya Adobe Premiere Pro, na kushauri ubadilishe kwenye tabu ya kwenye workspace ya editing kwenda kwenye color. Kufanya hivyo nitaenda kwenye, unaweza ukaona hapa kuna editing, kuna effect, kuna audio na kuna graphics na library. Mimi nitaenda kwenye color. Hii itakueletea effect au plugin ya Lumetri color ambayo ndio tutakayoitumia. Sasa hii ndio clip yako kama unaweza kuona. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kuclick hapa kwenye new item. Ukiklik hapa itakuletea option nyingi. Kwa hiyo ukija option nyingi hapa utaenda kwenye adjustment layer. Utaweka settings kama zilivyo, utaweka okay. Baada ya hapo utachukua, utaidondoshea juu ya clip yako. Hakikisha imecover mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna clip nyingine mfano huko mbele zinaendelea, basi utahakikisha zote zina hii layer ya adjustment. Kwa mimi siku ya leo nitataka tu kutumia hii. Sasa ukienda kwenye Lumetri color unaweza ukaona kuna option nyingi. Kuna basics, correction, kuna creative, kuna curves, kuna color wheels, match, hue, kuna HSL yani hue, saturation and luminance, na kuna hii neno la mwisho kabisa vignette. Kwa hiyo sisi tutacheza sana kwenye creative tabs na basic correction kama tulivyokubaliana, na sita cover maeneo yote kwa sababu haya maeneo nishe kuyafanyia tutorial yake. Kwa hiyo bora ukaziangalia. Kwa leo tuta cover sehemu muhimu tu ambayo ni ya jinsi kutumia LUTs. Kwa ukishaweka clip yako hapa, na shauri unaweza ukaload hapa LUTs, unaweza ukaona, lakini na shauri LUTs nenda load kwenye sehemu ambayo inaitwa creative, ili kwenye basic correction tutaweka vitu vingine. Kwa utaenda kwenye creative, afu utaenda load, utaenda kuna LUTs nyingi humu nilishai kuzinstall. Kwa mfano ukiselect labda monochrome, unaweza ukaona monochrome maana yake ni color profile ya black and white ambayo itaifanya video yangu iwe black and white. Nikiweka hapa bridge, unaweza ukaona imekuja kama hivi, umeona. Kwa hiyo mfano umedownload package LUTs zako. Kwa mfano kama wiki moja iliyopita nilitoa package ambayo ilikuwa na color profile, au unaweza kusema color LUTs ambazo ni nzuri sana. Kwa mfano ukienda kwenye browse, utabidi uende kwenye color LUTs yako. Kwa mfano mimi na color LUTs yangu hapa hii nimeshaiweka. Konta double click, unaweza ukaona imeload kama hivi. Kwa video yangu inakuwa ina color kama hivyo. Sasa watu wamekuwa wakichanganya, hawajui kwamba hizi color LUTs si kwamba zitaweza kufanya mahesabu yake na zikaweza zikamatch au zikaendana na clip yako, kwa sababu zenyewe hazijui clip yako imeshutiwa katika mazingira gani.
Ndio maana watu wengi wanapenda kutumia mirrorless camera, kwa sababu mirrorless camera zinakuwa na high dynamic range. Kwa mfano kuna camera mirrorless camera, mfano wanaoshoot na kamera za Sony, wanaoshoot na kamera za Panasonic, wanaoshoot na Canon EOS R. Hizo ni kamera ambazo zina high dynamic range. Kwa mfano clip kama hii na high dynamic range kama hii unaweza kaona. Kwa clip kama hii ukiapply LUTs zinaingia vizuri, unaweza kaona. Tofauti na clip hii ina contrast sana. Sasa kipi cha kufanya hapa ili uweze kufix ile tatizo la contrast sana unapoweka? Yani kwa mfano umeapply LUTs yako ndani ya Adobe Premiere Pro na unataka ile LUTs uirekebishe iendane na clip yako. Kuna options hapa mbili. Utaiselect adjustment layer yako ambayo ndani yake ina LUTs. Kwa hiyo unaweza ukacheza kwenye hapa creative au ukaenda kwenye basic correction kama hivyo unaweza kuona. Kwa kwenye basic correction hapa, kwa mfano kwenye clip kama unaweza ukapunguza contrast kwa sababu contrast ndio imezidi. Unaweza ukaona. Kwa hiyo unaweza ukapunguza contrast kama hivi. Unaweza ukaona clip yetu imefanyaje? Imekaa. Naweza ngapunguza kidogo. Naweza nikaongeza na blacks kuua hizi blacks na shadow kidogo kuua kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari clip yetu inafanyaje? Ina color profile, lakini tumeifanya contrast, yani tumepunguza contrast na zile blacks na zile shadow ili tuweze iweze kumatch na clip yetu ambayo tumeshoot. Na hii clip nilishoot na Canon 5D Mark III. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni flat profile, japokuwa sikuitengeneza vile vizuri kabisa, lakini at least. Sasa hiyo ni option ya kwanza. Let'sone option ya pili ni ipi. Option ya pili ni kwamba let's say nita double click huko ku reset. Double click hivi na reset maana yake. Utarudi kwenye creative hapa. Sasa kwenye creative ukienda kwenye LUTs hapa, look at the table. Look at the table ndo ni kirefu, kifupi chake ndo LUT ambayo ni LUTs. Kwa hiyo nitaenda kwenye intensity. Kwa hiyo unaweza ukaona nikipunguza intensity inafanyaje? Ile LUTs kidogo inakuwa inapoa. Kwa hiyo ikipoa kidogo inaipa vibe video yetu kuonekana kwamba kweli jamaa alifanya color grading, alitulia. Lakini ukiapply tu poop alafu kaondoka zako, utakuwa umefanya mistake katika swala zima la color grading au color correction. Kwa hiyo unaweza ukacheza na intensity ukapunguza kama hivi, umeona. Lakini mimi mara nyingi ninachofanyaga, naanzaga kufanya correction huku juu kama hivyo kuonyesha. Nilipunguza contrast, nikaenda kwenye blacks nikapunguza, kwenye shadow nikapunguza, alafu ndo nikaja sasa kwenye creative nikafanyaje? Kwenye intensity ndo nikapunguza. Umeona, mfano mimi nitaweka kwa clip yangu kama ile, labda nitaweka 85. Kitu kingine nitaangalia kitu gani kimezidi. Kwa mfano kama unjano umezidi, basi nitaenda kwenye color wheels. Kienda kwenye color wheels, hizi mara nyingi zinakuwa ni midtone na highlights. Kwa kama ni midtone na highlights, unaweza ukaona hapa nitafanyaje? Nitapunguza hii midtone. Kwa unaweza ukaona mwanzo ilikuwa ni njano kama hivi, lakini mimi nimeipunguza njano, imekuwa na rangi kama ya midtone, imekuwa na rangi kama ya bluish fulani hivi. Na hii bluish mara nyingi tunapofanya color grading au color correction tunaitumia sana kusisimua ile mandhari au uhalisi fulani wa baridi. Ndio maana movie nyingi sana wanaposhoot mazingira ya baridi, basi zinakuwa wanavuta sana midtone hiyo ya bluish, kwa sababu bluish inawakilisha inawakilisha rangi baridi. Na movie ambazo au umeshoot kwenye mazingira ya joto au jua kali, vitu kama summer, basi tunatumia sana midtone za orange na njano, kumaanisha kwamba ni rangi zenye joto lidi. Na pia sometimes tunazichukua hizi rangi za kijani, kwa mfano movie za kutisha, horror movie kama za vampire au zombie, wanakuwa wanavuta sana kwenye midtone
ya kijani au nyekundu ili kusimulate ile fear, yani uoga. Yani ni rangi ambazo macho yakipeleka signal kwenye ubongo yanatengeneza connection ya kuogopa vitu kama hivyo. Kwa ukitaka kufix zile rangi ambazo zina overlay ndani ya video yako, unavyo apply LUTs, basi itabidi ucheze na sehemu iliyoandikwa color wheels and match, manake itafix hili tatizo la rangi kuzidi ku overlay. Kwa unaweza ukaona mimi hivyo. Kwa mfano nikipandisha kwenye njano, unaweza narudi kule, au nikipandisha kwenye blue hivyo. Kitu kingine ni highlights. Mfano highlights, unakaona mawingu kule yanakuwa kijani, ni vitu kama hivyo. Na kingine ni shadows kama hivi. Kwa hiyo tu assume mimi nataka tu clip yangu iwe hivi. Na pia unaweza ukaangalia comparison, unaweza ukaona clip yetu ilivyo, ambapo huku ni after and huku ni before. So ngoja tuone mfano kama hivi. Unaweza ukaona clip yetu iko hivi, kwa before, huku ni after. Mfano ukichukua clip labda kama hii, ukasogeza mbele labda kama hivi, unaweza kwa mfano anyway, kwa mfano tutoe hii comparison view, tutoe. So kwa mfano kwenye clip kama hii ambayo unaweza ukaona iko nini tunasema overexposure, ina white sana. Kwa hiyo kama ina white sana, maana yake utaenda kwenye blacks. Sasa utaongeza kwenye shadow, utaongeza vitu kama hivyo, na kwenye highlights unaweza ukashusha, kupunguza vitu kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona tumefix kutoka kwenye hivi na kwenda heavy, unaweza ukaona. So guys, asanteni sana kwa kuangalia tutorial hii, lakini kumbuka unaweza pia kunisupport kwa kushare hizo link ambazo zinakuwa na upload video, kualika washikaji na wana waweze kusubscribe. Lakini pia nina package yangu ya Adobe Premiere Pro ambayo inakufundisha masuala yote ya kutumia Premiere Pro kutoka A to Z. Hiyo package ni nzuri sana ukiipata, hasa kwa wewe ambaye ni beginner unaanza kujifunza masuala Premiere Pro. Itakusaidia kwa sababu ina tutorial nyingi sana ambazo zinafundisha kutumia Premiere Pro, toka kuanzia mwanzo kabisa jinsi Premiere unavyotakiwa kuifungua mpaka mwisho kabisa jinsi unavyotakiwa kuexport project yako. Tutane tena wakati mwingine.